Kesha la asubuhi, Agosti 11, mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako maishani mwetu. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umemlinda kila mmoja wetu, kwa namna ambavyo umetupatia afya njema, kwa namna ambavyo umetuongoza na kutuepusha na hatari za mwovu shetani. Endelea kudumu kwa pamoja nasi ukitulinda na kutuongoza. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba uwepo wako uende pamoja nasi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema afya katika kutii amri za Mungu. Imejengeka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya 8. Neno la Mungu linasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utaua hufaa kwa mambo yote. Yaani, unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Kuna afya katika kutii sheria ya Mungu. Mwenye hekima anasema kwamba hekima, njia zake ni njia za kupendeza sana na mapito yake yote ni amani. Mithali sura ya 3 aya 17. Wengi huthamini wazo kwamba kujisalimisha kwa Mungu huleta madhara kwa afya na kwa matumaini ya furaha katika uhusiano wa kijamii maishani. Lakini wale waendao katika njia ya hekima na utakatifu wanagundua kuwa utaua hufaa kwa mambo yote. Yaani, unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Wanatambua kwamba ili kuwa na furaha ya kweli maishani, pasipo kusumbuliwa ovyo na majuto dhidi ya kupoteza muda wa thamani, wala pasipo kuwa na utusitusi au hofu ya akili kama vile ulimwengu unavyokuwa mara nyingi, ni pale wanapokuwa tu hawajakengeushwa na maburudisho ya msisimko. Utaua haushindani na sheria za afya, bali hukubaliana nazo. Laiti kama watu wangekuwa watiifu kwa sheria ya amri 10, laana za magonjwa ya ufurikishao ulimwengu isingekuwapo. Uhakikisho wa ukaidi wa Mungu utahamisha afya ya mwili, huimarisha nafsi dhidi ya mashaka, wasiwasi na huzuni iliyopitiliza, ambayo mara nyingi hudhoofisha nguvu za uzima na kusababisha magonjwa ya neva. Ufahamu wa kutenda haki ndiyo dawa bora kwa miili na akili zenye magonjwa. Baraka maalum ya Mungu apaswayo kuitegemea mpokeaji ni afya na nguvu. Mtu ambaye akili yake imetulia na kutosheka kwa Mungu ndiye mwenye kuwa na afya. Kuwa na utambuzi kwamba macho ya Bwana yanatuelekea na masikio yake yako wazi ili kusikia maombi yetu hakika inaridhisha. Kujua kuwa tunaye rafiki asiyeshindwa kamwe, ambaye kwake tunaweza tukamwambia siri zote za mioyo yetu, ni fursa ambayo maneno hayawezi kutosha kuielezea. Ujasiri, tumaini, imani, huruma, upendo hukuza afya na kurefusha maisha. Akili iliyotosheka, nafsi yenye furaha, ni afya mwilini na nguvu kwa nafsi. Hiyo ni tamati ya tafakari ya somo hili la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.